Jana jioni tulipata ripoti ya kwamba kuna mama na mtoto wake wamekufa kwa nyumba. Wakati tulipofika tukaambiwa ya kwamba asubuhi mzee aliwachana na mke wake wakaenda kazini. Na mama naye akapea na msichana wa kazi ruhusa kutembea ama ku off. So wakati mwendo wa saa 9 jioni msichana aliporudi nyumbani akakuta milango imefungwa na akapigia mzee akiwa kazini ya kwamba mama alikuwa amepea ruhusa na amerudi amekuta milango imefungwa. Mzee naye akakuja kutoka kwa kazini kwa sababu alikuwa na kifungo kingine, akafungua milango ndani akakuta mtoto ako kwa kitanda amekufa. Kwa bathroom mama akakuta amejihang kwa bathroom. So tukapigiwa report, tukaenda tukakuta ni hivyo, na pia tukapata katika uchunguzi ambao tulianza tukaona ya kwamba kulikuwa kuna suicide note, mama akilaumu bwana kwa bango wa kando. So mpaka hapo tunaendelea na uchunguzi kujua kiini cha hayo mauaji. Pengine kufikia sasa mjiweza kujua huyo mama ni wa umri gani na mtoto pia ni wa umri gani, na mama ni umri wake ni miaka 31, mtoto ni miaka 2.5. Yeah. Mpaka sasa hatujajua ameuliwa kwa njia gani, kwa sababu postmortem hatujafanya. Nafikiri baada ya postmortem tutajua aliuawa kwa njia gani, na mama pia tutajua kama alijinyonga ama ni namna gani. Naitwa Geoffrey Munyao wa Mbuga, na mimi ndio niliachwa hapa. Mwenye kiateka anakuanga alikuwa amekimbia nyumbani juu ya mashishi ya mama yake. Sasa jana jioni kitambo niteremka ni kupampu maji, nilishtukia serikali imeingia kwa hizi plot. Kuelezea ni nini, hakuna mtu alikuwa anajua. Ndio mwishowe baadaye tuliona miili miwili imetolewa kwa nyumba, A31. Sasa kutoka hapo nilipikia mwenye nyumba simu. Kumpikia simu akapigia kiateka mwenye anakuanga. Kumpigia kiateka huyo akapigia mwenye nyumba. Walipoongea na mwenye nyumba akaongea na bosi yake. Bosi yake kunipikia simu akaniambia labda huyo mwanamke ndio amejiulia kwa nyumba, lakini watafuatia wajue ni nini. Mimi hiyo ndio nielelezea watu. Mimi hata ningepatana na yeye siwezi kumtambua sura. Sababu hapa mimi ni mgeni, niko na siku 4. Sasa hata ni wachache najua tu, labda kabila zangu wenye tunaongeaka Kikamba, nikisikia ongea Kikamba mimi namuongelesha. Kwa na waziwazi wengine wanashtuka wanauliza kwani ni nini endelea, what happened? Sasa hiyo ndio inashtua watu wengi. Kujitoa wai sio suluhisho. Labda unachukua mawaidha kutoka kwa marafiki zako wakuelezea hata kama kuna shida. Pia nimeumika sana sababu mimi ni mzazi. Na nimesikia hata kama niingia sana.